kwamba nataka kuona hospitali zetu zote ziko na inafu. Ya pili, tuko na dawa. Ya tatu, tuko na watu ambao wakifanya kazi, hata wewe ukiitwa wewe ni nurse ama wewe ni daktari ama ni clinical officer, na wewe ni daktari unafurahia. Tumeshaandika about 180 nurses, daktari, nini hiyo? Si mnajua hiyo malevel yenu? Tumeandika 180. Sasa hiyo siku mimi ndaleta madawa kwa kapsa na nikuje ni launch mimi mwenyewe. Chairman ababene na mtu yake aende hospitali. Hiyo hospitali kubwa mnaona? Nimekimbishana, nataka tumalize. Hakuna venye nitasikia tena ati mtu anaenda Eldoret ama Nairobi. Hawa mnaona wanataka kuniletea machines, the best machines. Unasikia? The best equipment in the hospital. Alafu sasa tukiwaka pale nisikia tena hawa raia wanasema ati mtu anataka kwenda Eldoret. Wewe tajiri, wewe enda huko, lakini sisi tuko na hospitali, wewe unaweza fanyiwa kila kitu, operation, kila kitu, dialysis, alafu naenda nyumbani. Pia akishindwa kulipa, mimi kama gavana yenu naweza kuja kusign aende nyumbani. Believe in the dream to make Kenya and your county the best healthcare destination site in Africa. It is possible, and we will work with the governor's office trying to help as much as we can. Keep well, keep safe. I know COVID has been extremely tough on everyone in the world. A lot of people have lost near and dear ones. Look after your own health. Look after life. Don't look after lifestyle. If we can be able to do what they have told us since morning, I think Kenya will go very far. Na hata wale ambao wanaenda kutafuta matibabu India, nao tukiwa na hao, hiyo matibabu itaweza kupatikana hapa.